Tutakuja kupanga siasa ama namna gani? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msao, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi. Si unajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni agenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli bwana? Si hapa nyuma kumekuwa na ubaguzi, sehemu zingine zinashughulikiwa, sehemu zingine zinabaki nyuma. Ndio nimesema kwa vyovyote hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio sababu hiyo nilitengeneza serikali ya broad based. Nikaleta hata wale ambao tulishindana na wao. Leo tuko serikali moja, na hapa mbele tutapiga kura pamoja, kwa sababu tunataka umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndugu zangu watu wa Msao, mnasema tuendelee ama tusiendelee? Jalup Jatend Piny Ngire Kithure Kindiki owuok oko kendo kwayo ng'uono kotenore koda wechegi koma ok odhi kare, mabende ok chiw luor kata matin ne sirikal ma pacho kaendi, mabende ne ogolo koda moko kuom jotelo e pacho kaendi e kinde timo nyasi mogika mar mane en jarubo nindo ma Olkalau David Kiaraho. Kindiki wacho ni jotelo ma pacho kaendi koro nito nyaka rang yo makende ma ginyalo chiwo godo luor ne jotelo mamoko e pacho kaendi, ka oyango ni ok en kido nindo mano mar oganda Joma Sawa marem chiwo luor ne Jatend Piny ma Turkana. Ningetaka kuomba msamaha kwa niaba ya wanasiasa wote ambao labda kwa matendo, mazungumzo walitatiza kwa njia moja ama ingine shughuli hii ambao tumekuwa nayo katika muda wa kama wiki moja sasa. Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha adhi ya hafla ya Mheshimiwa Kiaraho. Kwa niaba yao naomba msamaha. I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family, that has hurt the people of Olkalau and the friends of David Kiaraho who are mourning him. And I take responsibility on behalf of the political class and apologize. And for those who come from outside Mount Kenya region, Jagoro mar arita kwe Raymond Omolo koroni to ne ogo duonde piny kotenore koda wach mar monj mar seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi mabende ne otimore e boma nindi mano ma Kisumu. Omolo mane loso kod jofwambo chieng' nindi mano ma kawuono oyako kendo singo mar biro kawo okang' moreto mar chik ne jonjore go kaachiel kod jotelo ma koroni nyalo bedo ni tiyo koda jonjore ma kamago e monjo jotelo wetegi. It's unfortunate what happened to the Honorable Osotsi. For sure, there's action that is being taken, and of course, I would want to wish him well. But the point is that everyone or any leader who uses goons for criminal purposes must just be held to account. So, in the case of Turkana, I know that there are cases that are in court.
maybe not just on one particular case, but on a number of cases. And what we would want to do is we expect impartiality from the law enforcement agencies. At the same time, we expect the same of our judicial officers, because it is not just enough for the police to apprehend. Beyond that, those in court must also be able to, once they have been satisfied with the evidence, then they must be able to take action. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua koroni to wokoko kendo seyo mokalo Raymond Omolo ka otude koda wichgiko mago mag monj mabendo sebed ka itimo ne jotelo mamoko e pacho kaindi kano lose genge ko mag masawa mar piny Kenya koroni to ne oseyo nyaka jatend piny William Ruto mabende ne oyango ni ong'eyo makare wach mar kodo jonjore mondo mi onyal monjo jotelo moko mabende koro seyo kata kwedo sirikal mare. Muliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja. Nikamwambia hii boma iko na mzee. Anaitwa Rigiji. Hapana lete kierere hapa. Hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima. Hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo. Kwanza akachukua maji akakunywa. Zidio. Simuliona? Huyu Kasongo nilimsomea. Alikunywa maji chupa 16. Sindio? Kasongo angaishwe siangaishwe. Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana lete kierere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Medho, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list. Akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii. Ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Ndio? Sasa Kasongo akija hapa aangaishwe, si ndio? Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million. Kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana. Na Kasongo ameweka ma-OCS, ma-OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni, wakuje wachome mali ya watu, wafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unalete Kenya. Jana amekuwa Nairobi. Amekuja na wahuni City Center. Wanapora watu na president ya Kenya yako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya anatangaza ate vifo ya ng'ombe. Simulisikia? Ate ng'ombe imekufa ate kwa sababu ya kupe. Ni ujinga si ujinga. Sasa rais wa Kenya tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna, ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika. Kwetho mabalo koda piny owacho koroni to wuok oko kendo dwaro mondo mi jagoro manendo mar migao mar arita Raymond Omolo mondo mi onyal nyiedhre oko kendo chiw ler matuta kotenore koda wechego eko mago mag monj kaachiel koda njore mopogore opogore ma koroni to itude godo e pacho kaindi kane giloso e gwenge eko mago mag masawa kendo ne otelnegi koda ogainendo mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel koda Fred Matiang'i koroni to giseyo mokalo sirikand William Ruto magiwacho ni en mano matiyo koda teko mare e yonendo marach mokalo e hinyo jopiny ma Kenya. Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimuona hospitali jana. Anapigwa na magunzi ambao wanajulikana. Nimeona wanasema wamepata atu wameshika maguni wawili, watatu upande wa Kisumu. Lakini ule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo. Sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi ili Kenya kusiwe na siasa ambazo ni za kuokoa nchi na kukomboa nchi. Kenya waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana. Watu wanapigwa mchana. Sasa
wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi. Wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Tuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yako PS ulikuwa na PS moja wa interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa. Barabara ni hiyo, watu wazicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wauni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuwe serikali kwa sababu tuna sheria, na wao pia waheshimu wa chama cha Wiper na presidential candidate wa chama cha Wiper. Moko kuom jatelo mawuok e kaunti ma Taita Taveta koro nitie wuok oko kendo poyo mokalo. Jatend piny Kenya William Ruto kotenore koda chenro mage mar chwalo dongruoge ma opogore opogore e pacho kaindi mangima. Kotelnegi koda Andrew Mwadime kaachiel koda John Bwire koro nito giyango ni sirikal manindo mar Broad-Based en mano maonge koda kweda mag dhoudi kendo osebedo ka chwalo dongruoge ma opogore opogore ne oganda duto ma Thurka. Mimi nimekuwa hata hii Mwakinyungu nimesoma kidogo. Nimekaa hapa Taita miaka yote. Sijawahi ona rais